Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kuwepo hapa pamoja nani. Tumekuja na zawadi kanyia, tutawakabidhi na kiasi cha pesa ambacho mnaweza mkanunuliwa kama mpira ili mkacheza mpira, unakosti shingapi, lakini mtanunuliwa mpira. Na tumeshaongea na viongozi wenu, tumejua changamoto zenu, kwa hiyo tutazichukua na Mungu akipenda tutarudi tena kwa upya hapa kwa nani. Basi tumeanzisha klabu letu mwaka jana tarehe 8 mwezi wa 6. Sasa hivi ni mwaka mmoja. Klabu letu lilikuwa na watu zaidi ya kama 80 hivi, lakini sasa hivi tuko kama 66 hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hadi hapa tulipofikia. Sisi ni sisi ni wanachama, tunatoka kila sehemu hapa Tanzania na nje ya nchi. Tanzania na nje ya nchi, kuna wengine wako Zanzibar, wengine wako Dar es Salaam, Tanga, kila sehemu. Na kama mimi niko nje ya nchi, lakini wote tuko tuna umoja. Umeelewa? Kwa hiyo hii ni mara ya pili kufika hapa. Mara ya kwanza tulianzia kwa mkono mwaka jana, na mwaka huu mwezi wa kwanza tulikuwa kwa mkono. Ilikuwa tuende Desemba lakini ikashindikana, kwa hiyo tukaenda mwezi wa kwanza, nadhani ilikuwa tarehe 13. Kwa hiyo na leo tuko na nyie. Lengo letu ni kushirikishana neno la Mungu. Najua kila siku walimu na walezi wanawafundisha habari ya neno la Mungu, lakini na sisi tunapata nafasi ya kuwatembelea ili kuwatia nguvu na moyo, ama na sisi wenyewe kujikumbusha juu ya habari ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Watoto wadogo, leo tumekuja na neno ambalo linatoka katika Zaburi ile ya 133 kuanzia aya ya kwanza hadi ya tatu. Kumbe mahali popote ili paweze kuwa na baraka, mahali hapo panahitajika watu wakae kwa umoja. Kukaa kwa umoja ni kwa namna gani? Ni kwamba watu wote muende na kukubaliana katika yale yote ambayo yanawafanya kufikia lengo. Mfano ninyi watoto na walimu na wakuu, waratibu wa kituo na watu wa kamati, lengo lenu ni kufanya watoto wa jamii ya Msambiazi waweze kuwa na maadili mema, waweze kumjua Mungu, waweze kupendana. Kwa hiyo hilo ni patano lenu. Kwa hiyo huo ni umoja wenu, si ndivyo? Yeyote ambaye hatokuwa ambaye hataki nyinyi muweze kuishi katika maisha hayo, maana yake yeye sio miongoni mwa watu ambao wanawatakia ninyi umoja. Lakini umoja wenu ninyi ni kuhakikisha watoto wote wanafanya vizuri katika masomo yao. Kwa hiyo kama mtoto hasomi, hawi na bidii shuleni, huyo hana umoja, kwa hiyo hawezi kupata baraka zitokazo kwa Mungu. Lakini kama kuna mtu wowote wa kituo ambaye hataki nyinyi msome, huyo hataki, hataweza kupata baraka. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili amesema ninyi mkae pamoja. Sisi kama kanisa tunashukuru sana, na pia mchango ambao umetoa wa fedha taslimu. Najua kabisa hapa amesema kule kwa wenzetu kule kwa kina Makosa sema kujilipua, kwamba mmejilipua, kwamba sasa kilichobaki tusubiri nacho kibaki hapa hapa ili tuweze kusaidia kwa kazi nyinginezo, kama mlivyosema, ikiwezekana zielekezwe kwa ajili ya burudani kwa watoto, mchezo kwa ajili ya afya.
Kwa hiyo yote ya tutazingatia na tunawakaribisha tena kwamba mama ameahidi kwamba ataleta zawadi kabla ya ujio wake. Basi tutashukuru hiyo zawadi kufikia na tumetumia ipasavyo. Kadhalika zile changamoto ambazo tumezitoa, basi tunaendelea nazo, tunapambana kwa kushirikiana na mshirika mwenza pamoja na kikundi chetu na wadau mbalimbali.